Kwa Kenya kule nafasi ndio kwa weka ndani Ansio Koti anasema natumia akili sana Lawrence Yokoti akiwatanguliza mapema tu kipindi cha pili vijana wa Kenya Harambee Stars Lawrence Yokoti akiandika bao la pili mlinda mlango Ramadhan Dikumana wa Burundi akijaribu kuwalaumu na mashabiki hao wa Kenya pia wapo humo. Lawrence Yokoti. Tizama, alikwenda akatoa tena Lawrence Yokoti. Akakutana nayo tena njiani Lawrence Yokoti akaweka kwenye kamba. Ilikuwa hakuna namna. Aliweka pembeni mlinda mlango Ramadhan Dikumana kuweza kuona. Aliwekiwa nzuri ile na akaitendea haki pasi ya William Mwangi. Akiweka uzuri kambani kibeti Hassan Kisao sasa Hassan Kisao sijui itakuwaje Hassan Kisao kataa kule mlinda mlango lakini basi kwenda kuhakikisha kule kwenye chumba cha pili Hassan Kisao akiwaandikia Kenya bao la pili yale ya robo finali 2019 anataka kwenda kutimia Hassan Kisao akitangua uongozi kwa vijana wa Kenya. Ikiwa ni hoi hoi na furaha kwa vijana hawa wa Kenya. Hassan Kisao. Nyota wa FC Leopard. Mlinda mlango wa Burundi. Ramadhan Dikumana. Amini na kindo hiyo. Ukisama. Mpira ambao ulipigwa ukakutana na. Hiyo hapo. Hassan Kisao. Kama kulikuwa na. Kajambo fulani hivi. Ukisama Hassan Kisao na. Miss Junior Records hiyo hapo akapiga mlinda mlango akakataa lakini akasema ngoja nikahakikishe hiyo hapo akaenda kuimalizia mwenye Hassan Kisao akamalizia na kifua hiyo hapo Hassan Kisao kwenda kumalizia kabisa kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa kibeti Adin Kibeti. Chuma cha tatu. Nyota wa Nasib Sports Academy pale nchini Hispania. Akiandika bao la tatu na kumaliza pengine mchezo kufikisha matumaini kwa vijana wa Burundi. Kwamba wanaweza kucome back lakini inakuwa ni ngumu pengine. Adin Kibeti. Akiandika bao la nne kwake. Tizama alitoka nao katikati ya uwanja akahesabu mmoja baada mwingine akambakiza mlinda mlango Dikumana Ramadhani hana la kufanya akaiweka pembeni what a finish Adin Kibeti huyo hapo akaiweka pembeni hawezi kuidaka ile Ramadhani Dikumana akiandika chuma cha tatu kwa vijana wa Kenya Roger Zobusu naingiza nafasi nyingine tena kule nafasi ndio kwa Kenya kuweka chuma cha nne kataa kule mlinda mlango kataa ndani kule anaingia kambani super sub Luis Igavi na wakati huo huo dakika 90 zikikamilika vijana wa Kenya wakiibuka na ushindi wa bao manne kwa sifuri tazama bila kuanza hivyo na Roger Zibusu akaingiza ndani kule akatengewa mwamba huyo hapo kikatandika shuti akamalizia Igavi tazama hiyo bila vizuri ya Roger Zibusu ikakutana na mwamba Ezekia akamtengea Wangaya Kevin lakini mlinda mlango akashindwa kuondoa akamalizia mwamba huyo Igavi